Tena ya battery imekataa jamani. Hebu nipatie. Wacha dakika kidogo niangazie. Niaje? Ndio salama bwana. Naomba unisaidie tafadhali. Nikusaidie na nini? Unaweza nisaidia na jumper? Jumper, what is jumper? Jumper ni ingia connect gari yangu imenini imechapa battery. So nataka ni jump start. My friend, since when there's a Mercedes Benz ina jump start, whatever is jump starting is. Yaani unaona mimi ni mtu naweza tembea na hizo makapa? So jamani, unataka hii jump start gari umeona kama battery inaisha unanunua battery nyingine. Yaani watch man. Sasa madharau ni ya nini? It's not madharau. I'm just telling you for a fact. Mtu ya Mercedes ya jump start gecha inage. Wewe ndo unanidharau. Wewe ndo unanidhulilisha kimachal kama hapo. My friend. Gari yako itumii mafuta same na yangu? No, hi, this one how many cc? This one how many cc? Hii ni bei gani? Hii ni bei gani? We are not talking about the bay here. We are talking about battery. Your battery is low, you buy a battery. Not kutembea na makamba, unauliza watu ya majaman ku jump start. So that is like kama connecting a bomb. You want to explode my car. Omera. Yanaongea kimadharau hivyo.